Haya, tutaanza kwa kusoma sura ya kwanza. Nitaisoma sura ya kwanza, nikipata nafasi nitasoma mpaka ya pili. Nikishamaliza tutaendelea na sura nyingine. Tutaanza. Kitabu hiki kumbuka kimeandikwa na Profesa John Habwe ambaye ni mhadhiri wa Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Habwe pia ni mwandishi ambaye anamiliki uzoefu mkubwa sana wa kuandika, na kuna vitabu vingi ambavyo tumevisoma. Kwa hivyo katika tu muhtasari wa kitabu hiki ni kwamba Zingo na mama yake wanakimbilia ughaibuni kufuatia mzozo wa kikabila katika nchi yao. Huku ughaibuni wanakabiliwa na matatizo mengi, Zingo anafanya bidii kuyakabili licha ya umri wake mdogo. Hata hivyo, kinachomstaajabisha na kumhuzunisha ni kuhusishwa na baba yake ambaye anatuhumiwa kuwa mhalifu wa kivita. Zingo anabaguliwa na wenzake, lakini anapiga moyo konde na kuendelea na masomo yake ambayo sasa yanampa matumaini na kuyageuza maisha yake ya karaha kuwa ya furaha. Hii ni hadithi ya huzuni inayofunua makovu ya mizozo ya kijamii, hasa mizozo hiyo inayoathiri vijana wadogo. Hiyo ni muhtasari tu ambao huandikwa nyuma ya kitabu, na ni vizuri walimu wakati tunafunza vitabu tuanzie nyuma, mwanafunzi atambue ni nini tunaenda kusoma katika kitabu chochote. Kwa hivyo moja kwa moja niruhusu tuingie katika sura ya kwanza ambapo nitaanza kusoma. Sura ya kwanza ya Mshale wa Matumaini. Mnong'ono wa kwanza ulikuwa umechipuka kama miaka 5 nyuma. Watu wengi hawakuwa na wasiwasi wala kuchukua tahadhari yoyote. Hakuna mtu hata mmoja aliyetulia na kuwazia kwa taamuli. Walibaki kuichekelea bila kuchukua tahadhari yoyote au kuonyana dhidi ya athari zake. Watu wengi walidhani ilikuwa ni shughuli ya malofa na makundi ya watu waliokosa kazi za kufanya, watu waliokuwa wakipoteza muda barabarani, watu waliopiga soga na kueneza uvumi na habari za uongo katika vituo vya magari. Hata mama yangu alipousikia mnong'ono huo hakuutilia maanani hata kidogo. Aliupuuza kama watu wengine mtaani kwetu. Mnong'ono ulizidi kuvuma, lakini watu bado hawakuuchukulia kwa makini. Ungewasikia wakiambiana, acha huo uzushi bwana, tunajua ni uongo mtupu. Hayo ni mambo yaliyopitwa na wakati. Mtu yeyote atakayeleta fujo hapa tutamripoti kwa polisi.